Nyonga. Nyonga wapi? Nyonga. Shika mikono yote. Hii mishipi itaishia hapa leo. I see. Ausemi? Sisemi. Ausemi bro. Mtoto ako wapi bro? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi bwana? Mtoto ako wapi? Mtakupiga mpaka kichwa bwana. Sasa sasa mind bro. Utasema ukweli ama utasema bro? Sisemi. Ausemi? Ausemi. Kuleta mshipi bro. Bro. Piga lock hapo, piga lock. Haya lock. Hawezi toa maski itakatika. Piga lock, piga lock. Lete, lete, lete. Maski itakatika mbaya sana. Hawezi toka hapo. Hawezi. Hapa nimeshika mpaka nimeshika ndani bwana. Hawezi toa hapa. Akakitoa maski inakatika. Maski inawaka moto. Mbaya sana. Siangalie hapa. Eh? Lete. Hebu nishikie hapa. Mimi nakusikia vizuri sana. Bro. Clinton. Kidati homu ya bwana. Mtana na mimi. Sasa huyu huyu nitakalia hivi. Naona vile nimekalia hivi. Ndio utasema kweli bwana. Mtoto ako wapi bro? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi bwana? Mtoto ako wapi? Mtakupiga mpaka kichwa bwana. Sasa sasa mind bro. Usijifanye bwana. Mtoto ako wapi bro? Sisemi. Eh? Sisemi. Naona una bleed. Eh? Na wewe utakufa tu bure bwana. Hadi umeniumiza sisemi. Hausemi? Hausemi? Sisemi. Hausemi? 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 Eh? Hausemi? Sisemi. Eh? Nishakataa sisemi, achana na mimi. Hausemi? Bro, hausemi? Amekusetia haga vizuri, itaandika kitu bwana. Director, usimulike. Usimulike YouTube with Violet. Hausemi bro? Hausemi? Achana na mimi. Eh? Pole, pole. Pole director. Hausemi bro? Eh? Nimesema hausemi. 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 Hii mishipi itaishia hapa leo. I see. Hausemi. Sisemi. Hausemi bro. Achana na mimi. Kama vizuri. Umeka hapa kwa maji bro. Achana na mimi. Kama vizuri. Achana na mimi. Kiuza kichwa. Wewe utakuwa. Uliwa mtoto, si ndio? Eh? Ameshiwa nguvu. Sikia vile anaongea humble. Kwambie ukweli bro. Eh? The thing tutaje kama yana kai mwana. Eh? Sawa. Unatuambia ukweli bro? Semi. Unatuambia ukweli? Tutandike hii kitu vizuri bwana. Geuza, geuza. Geuza. Naomba tu bro. Sisema na. Geuza. Hata hii wallet, hebu tuone kama hii wallet iko na nini. Hebu leta. Unapata? Ako na nini, si ndio? Vizuri. Bank account. Iko ha? Iko hapa. Unaona? Sawa. Irudishe vizuri. Hizi ni vitu zote zinapaswa kupewa. Hizi yeye anafaa kutupea. Hapa ndio pesa iko. Tushapata. Kiongozi. Ngoo miona wana goro mogusio miundo. Hata kama yeye ni mkizi wetu hapa ataumia. Tandika mungu. Geuza, geuza, geuza. Tandika ghetto bro. Hivo. Eka chini kidogo. Tandika ghetto bro. Tandika ghetto. Bana hiyo. Hiyo jinga. Hiyo jinga. Hiyo jinga. Utapiga nduru bwana. Achana na mimi. Utapiga nduru bwana. Utasema ukweli. Mimi achana na mimi. Utasema ukweli. Achana na mimi. Utasema ukweli. Achana. Utasema. Achana na mimi. Hebu nishikie hii bro. Hebu nishikie hii kitu. Eh? Sasa. Mtu nikaa tumeanza kumbembeleza. Hadi hii mtu. Yaliwa mtoto sio? Yes, mtamtafute. Nyonga. Nyonga wapi? Nyonga, shika mikono yote. Shika mikono yote. Mpaka sema ukweli. Akipiga matacho hapa, matacho tunasema ni mateke. Tufanye hivi, tumsafikie hapo hivi. Kuna kwa flat na kwa juu. Hai hapa. Hai. Mpaka huyu ana faint. Tunasema ukweli bro. Hiyo miguu hata ukio. Tunasema ukweli. Tunasema ukweli. Eh? Tunasema ukweli. Eh? Nasema kweli. Nenda bitonga. Nasema kweli. Nasema kweli. Eh? Nasema kweli. Utoni wa fereke. Nasema kweli. Utoni wa fereke. Nasema kweli. Utoni wa fereke. Nasema kweli. Eh. Ah ah. Acha kwanza wewe. Twende. Ah ah, tutaki sasa kwenda. Charity. Charity yako wapi? Tumemaliza hiki. Acha ni kuja hapa niende urumaga. Charity. Kwani kama alienda kwenye picha mbali sana dai sikia hata kwenye picha. Ana anapiga matia kesi atajaribu kujua. Eh?
Bwajilia. Umefend. Anafend bure. Kufend. Kufend anafend bure. Kufend. Anafend bure. Director. Kibuite charity. Mumaliza hii kitu. Eh, gidi. Ah. Ndio tuandikishie basi. Nikika itabidi. Tuende tuandikishie. Ndio napumua. Kama napumua na kumua. Akuje na zile huruma zake. Sidhani kama atamhurumia. Charity ameenda wapi jamani? Eh? Bane kijana imetusumbua sana. Alafu anaongea matope. Eh? Kijana anaongea matope lakini uzuri kitu ATM. Hii ATM lazima tunafaa tujue kama pesa iko ndani. Anaongea matope. Anamuvwe. Eh, lazima tuagurumie. Anarudisha kwa gunia kama atuambie kweli. Na tunasuffocate, tunanyonga kabisa. Unaona mshipi imenyonga bro. Sasa sisi tukiua tutaitwa wauaji ama tunasaidia ukombozi. Sina ukombozi. Yeye anasema ameua. Hata yeye ameua. Itakuwa ni police case. Magaidi kama hao usipowatesa mtu hawezi sema ukweli. Hata tunashinda akibembelezwa zio kukaenda. Tunashindia hivyo mpaka lini? Charity. Sio maana yako hii. Tumepata kuna ATM card. Hebu confirm. Sasa bwana. Tumepata kila kitu kwa ATM card. Tumefinya mbaya sana. Ndio hizi hapa. Wapi? Hebu angalia kwa mfuko kama kuna pesa. Na yule jamaa nasikia akiwa na kiburi sana. Hakuna kitu kuna hai. Mungoje, I think tumemufunga kwa kunia mbaya sana. Iyo ni jina yake, sindio? Iyo pesa tuipata hapo ndani. Idea yake pia iko hapa. Yeye ni mwanaume. Iko na do kweli. Shika, ako sawa? Iko na do. Ah bro. Tege. Azi tenge. Acha nipiatie mmoja. Bro. Tutuambia mahala ambapo mtoto yuko. Hatujui sasa yeye umetoka era ama umetoka wapi. Ama tutaendelea bado stories za Bunwasi. Hebu aseme. Hebu aragishe. Leta hiyo ATM. Nataka kumpata kamoja. Huyu mtu wa huruma huyu. Mmalizana yeye. Huyu mtu wa huruma. Mimi nikimwekelea. Nataka kujifanya huko sawa sasa hii. Tuta kwa wapi bro? Mlizika mtoto pale. Bado anaongea hivyo. Sawa, amka. Amka tupeleke mtu onyeshe penye ulimzika. Yeye ni hobi. Sisi tunaamka unaenda huko. Twende hivi. Niambie mtoto wangu amekufa. Haya. Wewe usijaribu mimi. Haya, twende tupeleke. Charity. Wewe rudi simama huko. Hatuwezi kuonyesha vile tunaunda huyo mtu wako. Jua uko na huruma sana. Hatuwezi waka na wanawake bro, unajua? Baba yangu ni atamsafoketi mbaya sana. Usiende mbali sana, tukikuita unakuja. Labda tutapiga mpaka tumalize. Director, naona gadu zangu vile zimechafuka bwana. Wao jamaa anatufanyia kazi mbuzi hapa sio kana kwamba ni yeye anatulipa. Aha. Piwa bro. Tuambie. Kwanza saa hii kwa na mahasira na tunaanza kuacha hapo kwa ndio nasema bro, don't waste our time bro. Mtoto yu wapi? Sikuwa ni sana kuna kutafuta. Waje kwanza. Director, jamaa, I think bado ana kiburi. Hebu tutafuta kwa mfuko bwana. Eh? Jamaa ni road ya sikudangai. Bro. Ngoja. Hebu simamisho jamaa hapa. Hebu kaa hapo. Kaa kwanza. Kaa. Ndio maana kurudi sana. Hebu kaa hapa. Kaa hapo kwa rim. Kaa.
Eh, kaa lazima ukae. Hebu tuambie unakaaje sasa. Bana, hebu zoom huyo mwanamke bila kuna stress honestly. Eh? Wewe sasa unataka huyo mwanamke ajue? Eh? Mtoto mimi haya, gidi. Kama mwana wanaume atuelezee. Sisi ni madugu zako, si ni kweli? Tunajua mistake ina happen, si ni kweli? Kwanza wewe ni mtu wa nyumbani kabisa. Lakini when it comes to work, una favor. Si ni kweli? Nauliza swali. Nini ilifanyika mpaka mtoto akafariki? Sindio? Siko comfortable nikuwa na mara chini bro. Sijazoea. Hivyo ndo vizuri sasa sisi hatuna issue na yeye. Hmm? Kaa tu chini atuelezee vizuri. Tuambie. Mimi sijui nini leo. Kama nakaa kutoka mbio nyingine hapa bro. Wewe, si unaona vile nainukanga? Mimi bwana nainuka na horsepower ya 950 bwana. Hapo kuna manyala wengi sana. HP ya 950 bwana. Lamborghini mbaya. Hebu tuelezee bro. Sasa sivyo nini niliwaambia tu. Unatuambia nini ili hapa? Nilisema mtoto alikufa. Haya nini? Alikufa aje na mtoto wako mgonjwa. Unajua hapa tuko msuri bwana. Hapa ni sijui ni wapi. Tuelezee. Shaka wala ya pili. Na why do you always unatuambia tukuje hapa? Nini imefanyikia hapa? Nini ni uchawi gani mmefanyia hapa? Lazima mama. Wewe director alikupigia simu akakwambia mkuje kusolve vitu leo kila kitu kwa sawa. Bro, can you stop joking with us? Sasa nimekuambia. Haya tuambie ukweli. Mtoto alikufa. Nini leo mtoto? Yeah. Hapo basi. Ngoja kama mwanaume ana mwanaume wenzake. But wewe ni mwanaume. Sijui mama Chalita alimtumia mama Christine alimtumia nini? So mama Christine ndio ameua mtoto. So akanipigia simu akaniambia mtoto amekufa. Nani alikupigia simu? Mimi sikuwa nyumbani. Mhm. Nikapiga simu jioni. Mhm. Mama Christine akanipigia simu, akaniuliza mtoto anaendelea aje. Mhm. Simu nikashangaa mbona ananipigia simu na mtoto si wao. Sema video yako ya pili. Sikio napigia kitu. Eh? Hiyo napiga hiyo kitu. Sisi ni mimi ndio naeleza. So after hapo akaniambia tumemaliza ile shughuli. Kumza shughuli gani? Akaniambia tulikuwa tumeelewanaje. Silikuwa tumalize yako kama mtu. Kumza kama mtu gani yako katoi. So mimi nimeenda home nikapata mtoi amelala hapo. Na kwa nini mlikuwa mnaua mtoto? Mtoto aliwakosea. Kitu kingine amekufa bro. Kitu kingine. Amani kutupima na tupima hapa. Kitu kingine. That is a very big crime, you know. Kitu kingine. After umeambiwa mtoto amekufa. Mhm. Ulipigia charity kumwambia? Sikumpigia kwanza. Kwa nini? Unajua hata wewe uweze pigia mtu simu ukimwambia nini? Kuko hivi na hivi. Si hata wewe unaelewa. Hebu na saini saa ngapi? Saa hii ni 5:40. Hapo hauko kwa usingizi. Hapo kuna hijaba. Haukulangi jaba. Kila ambacho unaongea ni cha ukweli ama unatupima? Mtoto amefariki juu ukipata mtoto amekufa nayo. Eh, sijui hapo utakuwa aje. Itakuwa mbaya. Kamiti sasa iko na space. Sasa hii kwanza wanahitaji watu wengi. Wengi sana. Nasikia mtoto ameongeza space huko. Sasa kama mtu amesnatch tu simu alafu unapeleka huko. Muaji naye. Hapo unaenda tu unapigwa zako live. Utakuwa tu unazunguka zunguka hapo tu. Mimi nimewaambia. So mtu huyu alikuwa mgonjwa. Mtoto alikuwa mgonjwa, mtoto alikuwa sawa. So mlikuwa mmepanga aje na huyo bibi yako na mamake? Sababu umesema alikupigia simu akakwambia ile mambo ya kula mama mkwe wewe. Unamdinya. By the way, unadinya mama mkwe. By the way, bado tunajificha na inaonekana kwa kamera. Bro, unadinya mama mkwe? Hiyo time nilikuwa busy. Mpaka unajua nini bibi yake ndiye alikuja akasema ati alisemaje? Ati sasa hivi tunataka kuua charity alafu zui tukimaliza mimi niue mamangu. Tukamuuliza reason anaanza kutuambia ati sababu alipata ati mamake alilala na huyu. Jamani tuachie time. Bro, hebu tupeleke penye umefanya hiyo jeu. Simwambia tuende yeye mmesema. Haya tuende juu na tuenjoy. Mimi najua yule atuenjoy bwana. Yule na wewe unaona tupima bwana. Hiyo hiyo natupima. Si ndugu yako bwana unapima hiyo design. Si wako. Wala. Gorakisha bro.
ama hata ukimbia juu tunanyeshewa na tunafanya kazi yo bwako hapa alafu kama namna gani bwana? Mpaka mvua ndio inanyesha. Alafu unaficha hii simu bwana. Mbona jamaa anarudi nyuma? Mvua inyesha na maanisha aje sasa? Bro nini? Unaenda? Unaenda? Bro. Nini? Unafanya tunanyeshewa bro, unafanya tunanyeshewa. Unakumbuka? Haya, kumbuka utuambie bwana, usitufanye tunyeshewe. Tunaangalia. Uangalie nini ujui pale ulizika? Tuelezea, tuelezea bwana. Hatuwezi nyeshewa hivi because ya ujinga yako. Eh? Kwani unaenda wapi? Director. Start. Ama weka juu tupige hii jamaa mbaya sana bro. Tunanyeshewa juu yako bwana. Eh? Director cut. Cut, nikuambie vile tunafanya hivi.